Yeah, sniper. Ni kizazi cha ishala hakiamini mpaka kione. Nisameni kana kosemana sikuisoma dini. It's Caesar on the bed. Kunona kwa mapasta ni fulaha kwa waumini. Wanatawala waumini, inje mpaka ndani. Chururu sindo nondo paka wanabai ndai. Ona wanabaki hoi mpaka macho taabani. Wakona roho mtakatifu au roho mtakavitu. Yoni roho mtakavitu, siyo roho mtakatifu. Sibishani na waumini, eti msimtolee Mungu. Ila kuweni makini pale mnapotoka Mungu. Ni Bible inatumika ili kufanikisha lengo. Ama kweli nimeamini kuna watu na vigogo. Ukilala unalaliwa, amka, wajinga ndoli wao. Munamini na yosema au bado hamuamini. Hallelujah, hallelujah, kumbe anatubia sadaka. Hata Kristo alipoponya ni wapi alitisha pesa? Ama wafuasi wa Yesu ni wapi alitisha pesa? Ama kweli mnadanganywa au wanatumia ngekewa? Jogosa sana wiki kama pasta kaeni chonjo. Ninaimba kwa misemo kuficho kale wa maneno. Mnajifanya manabii wakati dhambi muko nazo. Nyuso zenu za unafiki mbele ya hao. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatumia kini macho keka kili za waumini. Wanatumia kini macho keka kili za waumini. Musisadiki musiamini, msasadiki musiamini, nasadiki musiamini. Wanadamu kweli sumu, anatukumu, anatujumu. Mini ndege sena kiota, ninatua palponyoka, ninatua pasponyoka. Mini ndege sena kiota, yes. Mini ndege sena kiota, ninatua palponyoka, ninatua pasponyoka. Mini ndege sena kiota. Unaponya waumini kwa kuwapigia kelele. Mbona Kristo aliponya bila kupiga kelele? Wanavaa suti na pete wakiwaponya viwete. Kumbe wao ni waongo wanazitumia pete. Wanasali wakilia tukiuliza analia nini? Eti ni mateso Kristo aliopata msalabani. Yeye mwenyewe alitueleza msinililie mimi, zililieni nafsi zenu pia na watoto wenu. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatumia kini macho peka kili za waumini. Tumia kini macho keka kili za waumini. Unafanya mahubiri kupata pesa za waumini. Eti kuna vazi la Mungu basi onesha la shetani. Mavazi na kinafiki kwetu hayana uponyaji. So kama vazi la Kristo lililokuwa na uponyaji. Kanisa soma vazi la kanisa ni roho yako. Munajua mtatamani wakivaa nguo fupi. Kama kweli we mchungaji nguo fupi sio kitu. Nyuso zenu za tamaa zisizo kwa na utukufu. Ni wachache wanakaa kisha wananzisha dini. Wanaileta kwa wajinga leo na vini vya ujinga. Wanajitungia majina tena siokuwa na vina. Natumia kitabu gani kuelekeza waumini? Au kitabu cha uzinzi kilichobebwa na shetani? Zalio kwa njia dhambi sote ni watenda dhambi. Usiniweke mkono kichwani. Una kipaji cha uchungaji, una kipaji cha unabii. Hata kama unajiita nabii, mbona mutabiri ajayo zaidi ya kufanya utapeli? Shada zenu za utapeli kwenda kununua Nigeria. Munavikwa pete kumbe mnafungandwa na shetani. Sniper ni msanii, kioo cha jamii. Nangaza yaliyojiri na kuwakomesha wachache, hasa wabili fake. Nadhani mnajijua na ndio maana mtaniuliza. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatumia kini macho keka kili za waumini. Wanatumia kini macho keka kili za waumini. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatutega kimaneno wakisema haleluya, tunaitika kushadadia tukisema hey, hey. Wanatumia kini macho keka kili za waumini. Wanatumia kini macho keka kili za waumini.